Hii ni Maisha Kamili, tutakufungulia Biblia uyaone maisha. Karibu sana ndugu mtazamaji. Hapa tuna somo zuri ambalo lilikuwa lina kichwa kinachosema imani. Kuwa na imani. Tumejifunza masomo mengi sana, imani ya Yesu. Tumeona mifano pia imani mwe ndani, na mimi mtazamaji unaweza kupata kitu. Basi siku leo tunaenda kutoa hitimisho siku ya Ijumaa. Nikukaribishe sana tunaposhiriki pamoja katika kujibu maswali tuweze kupata ombi. Amen. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Tunapoanza siku ya leo na masomo haya, kuwa nasi, utujibia haya maswali, tuelewe sasa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Amen. Tunapohitimisha, kuna dondoo moja nzuri kutoka kwa Mama White kwa kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 39. Nasoma kwa jina la Bwana. Imani yao au wenye imani inapaswa imarishwe kwa maombi ya bidii, moja, na kufunga, mbili, na unyenyekevu wa moyo, tatu, ni lazima waondokane na ubinafsi kabisa, nne, na kujazwa na Roho na uweza wa Mungu, tano, maombi ya dhati yenye kuvumilia kwa Mungu kwa imani inayoongoza katika kumtegemea Mungu kabisa na kujitoa kikamilifu katika kazi yake peke yake, ndio yanaweza kumletea mtu msaada wa Roho Mtakatifu katika mapambano dhidi ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mwisho tumeangalia haya mambo matano. Comment. Nahitaji imani ya Yesu. Haya mambo matano nayo yanabeba vitu vikubwa sana. Unaweza comment kwa lolote katika hayo. Hapo niseme kwenye kuomba na kufunga. Imani haiji vivi. Ili kuweza kumuelewa, kupata huo uwezo au hiyo nguvu, inabidi ndio mfano wa Yesu. Yesu hadi dakika ya mwisho anaenda kumwomba Mungu kikombe kimekuta, lakini yuko bado katika nini? Katika magoti. Anasema mambo mengine haya hayawezekani bali kufunga kuomba. Na anataka yani atufundishe sisi wasomaji, lakini pia na wanafunzi wake kwamba kwa imani tu ya radali alikuwa sio kwamba imekuja tu hapo kama sawa. Unaweza kusema Yesu alikuwa Mungu asiye, lakini kwa mwanadamu bado alikuwa anamhitaji Mungu, anamuomba kwa Mungu. Hata kufanya ishara zile ni Mungu ndo alimpatia uwezo, na alikuwa anautafuta, sio kwamba utafuta katika maombi. Kwa iwe bidii, iwe hamu ndani yetu kuzidi kutafuta katika maombi. Mungu azidi kutupatia, akuzidi kumwamini, kwa sababu naamini kupitia maombi Mungu anatuonyesha siri na ishara zake. Mimi comment yangu ni kwamba imani ina nafasi ya kutusaidia kupigania au katika vita ya uovu. Ukiwa na imani, ukimwamini, imani yako ikiwa imeimarika, kwa unaomba, unafunga, yani uovu utachukia maovu, mambo maovu. Kwa hiyo imani hii hapa itatusaidia katika vita vyetu vya kupambania uovu au kupambana na uovu, sio kupambana na uovu. Amen, amen, amen. Kuna kitu kinaitwaje ubinafsi, lazima uondoke kabisa. Hivi unaweza kuwa na imani na bado mbinafsi? Na hiyo imani inaweza kubariki ufalme wa Mungu. Mimi nasema unaweza ukawa na imani na uwe mbinafsi. Inategemea na imani ipi.
Lakini imani hii tunayoiongelea ya Yesu Kristo, huwezi kuwa na imani alafu bado unakuwa mbinafsi. Maana imani ni kujisalimisha kwa Kristo, tafuta kufanya mapenzi yake, sio yako. Na yeye mwenye mapenzi yake sio mbinafsi. Amina. Kuna fungu fulani wa Ibrania 10:23 anasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tumaini la ungamo letu ni lipi? Na kwa nini ni muhimu kulishikilia? Hivi tunatumainia nini? Tumaini letu ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo aliyekufa na anarudi tena. Kwamba atarudi, yeye ajaye atarudi. 37:37, kwa kuwa bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwamba yeye ni mwaminifu, atatimiza tumaini hili. Na kwa imani. Na hili tumaini linatubariki hata sasa hivi. Anayokuja kutufanyia yanaanza kutimia sasa hivi. Tunaweza kuanza kuyavuna. Imekaa vizuri. Malizia kwa sentensi ya mwisho tunapomalizia somo hili la kuwa na imani. Bila shaka ni imani ya Yesu hii. Hebu kila mmoja atoe analoweza kumbariki msikilizaji alolipata kwa ufupi, kwa sentensi moja. Pata ukiwa na imani inakupatia amani moyoni. Yeye amemaliza. Mimi kwangu mimi nilichokipata, imani ni silaha. Ukiwa na imani una uwezo wa kupambana na uovu. Mimi nasema imani ni kuwa tayari kufa. Amen. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya imani, tena imani ya Yesu ambayo umekwisha kuidhihirisha na kuifafanua katika masomo ya wiki hii. Sasa bariki msikilizaji mwenzetu pamoja nasi kutembea kwa imani bila kusita, kwa uaminifu wote, hata ikibidi mauti, ili tuyatimize mapenzi yote, tukisubiria tumaini hili kupambazuka hatimaye. Katika jina la Yesu turete tena kwa masomo kama haya tunapotafuta kukua katika uhusiano wetu, ushirika wetu na wewe, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Karibu ndugu mtazamaji, tumefikia tamati somo la 8, tunaelekea somo la 9 wiki ijayo. Na somo la 9 la wiki ijayo nasema dhambi, injili na sheria. Karibu sana. Mimi ni Harold Dubinza, Enos Makalindile, nami Geoffrey Omondi.